Yani Mluhya aende Mombasa hivi mara ya kwanza. Si hiyo wiki ya kwanza hivi inakuanga ni kumaster hiyo Kiswahili yoko pwani. Hey, una Mluhya fulani ameenda Mombasa juzi tu. So hiyo wiki ya kwanza yeye kazi yake ilikuwa kumaster hiyo Kiswahili yoko pwani. Ndio ajui kitu. Anaenda sokoni anarudi kwa nyumba. Anaenda sokoni anarudi kwa nyumba. Hey, ndio ataongea na nani hiyo Kiswahili yake? Akabidi tu kazi yake ni kusikiza wenye wanaongea tu. So akazoeana na mwenye alikuwa anamuuzia sukuma. So muuza sukuma siku moja akamsalimia. Salamu alaikum kakangu. Unajua alijibu aje? Akamwambia alikumsahau kakangu. Muuza sukuma akamuuliza, "Hey kakangu, wewe Mswahili kweli?" Akamwambia, "Mimi ni Mswahili na pia mimi ni Muislamu." "Hey, mimi ni Abdallah Omar." Na hivi kweli, mbona hujui salamu alaikum huo najibiwa vipi kaka? Nimekuambia, akajibu akasema tena, nimekuambia alikumsahau. Ai! Waluya saa zingine, hey, hapana. Si useme tu ni Mluhya tu. Mbona unajifanya ati wewe ni Abdallah Omar? Na hakuna kitu najua. Kidogo kidogo muuza sukuma akamuuliza, "Umesikia mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia kakangu?" Akamuuliza, "Hiyo ni nini?" Hey! Unasema wewe ni Abdallah Omar? Ai, sikuwa tu Mluhya. Kama unakula sukuma, kama unakula umeenda na ugali, si useme tu. Kwani kuna shida gani? Ai, hapana. Hapana, Waluya hapana. Hey. So akamuuliza, hiyo chakula mimi sikulangi. Akaulizwa chakula gani? Hiyo Ramadan sikulangi hiyo chakula inaitwa hivyo. Ai, hapana Waluya, hapana. Waluya, Ikuwe serious, I need to subscribe, like and comment.